at Judy Muthoni, the mother of the two-year-old baby Travis Maina, who died with a forked jembe lodged in his head earlier this month. Travis died at the Kenyatta National Hospital while medics were trying to safely remove the jembe after allegedly waiting for long hours before being attended to. Kwa niaba ya county government, county assembly of Kakamega, na speaker akija. Tukaenda casualty, yeah, kaenda casualty juu alikuwa na mtoto na mimi nikaenda huko kwa reception. Hao wa ambulance wakaacha wakaacha nimejaza hiyo kadi juu kuna pesa ilikuwa inatakikana nikakopa ili nilipe, ilikuwa 1260 hapo ya admission, nikakopa nikalipa hiyo ili waandike nini, waandike hiyo form, wajaze form. Hata kabla sijatoka hapo nikaambiwa, nikatumwa room 4 kutoka hapo kwa receptionist. Ile wakati niliingia huko room 4, ule daktari nilikuta huko alikuwa tu anapaguza meza, hata hakuangalia mwenye ameingia. Akanishautia, akaniambia, we mama, enda ulipe pesa alafu ukuje. Nikamuuliza pesa gani, na hiyo karatasi haiko imeandikwa pesa. Nikarudi huko kwa kulipa pesa, nikamuuliza ni pesa gani inalipwa. Akaniandikia hapo 20,500. Sasa nikamuuliza hii pesa yote natoa wapi saa hii?